Hello. Hey, uncle. Hey. Nasema. Sahi bada tuna kitu. Sina kuambia, sahi ni siku tata atujakula anything. Hey! Tunapita shida, masida, atuna pesa, atuna anything. Sasa nakudanganya na mnagani, sinema kuambia atuna pesa, sahi ni siku tata atujakula kitu. Hata mdomo sahi ukiona vile mdomo ime... Hey, tuko na hea hapa, but why? Sasa ongea na yeye. Ngai. Mwambie. Hello. Ango. Atuko vizuri. Atuko vizuri kabisa. Ango hatuna pesa, hatuna hata shilingi, hata 10 bob, hata kurudi tu mtaa peke yake. Haiko vile tulikuja huku tukakwama tu, hata tuwezi rudi ki place ya 20 bob. Hata mdomo haijawahi ona kitu. Siku tatu. Sasa tunaenda kupiga ya nne angoa tujakula. Are you playing? Angoa laya tuna kitu kabisa. Hata nakooa, sijui hata naenda hospitali hata panadol ya 10 bob siwezi nunua. Jesus. Ongea na yeye. Tulikuwa tunasema hata kama unaweza tutumia 100 angalau tununue nao hata mboga tupike. Sasa hii ni siku tatu tujakula, unaona hata mkono inatetemeka anko. Mkono inatetemeka hapa, mkono inatetemeka vibaya sana. Hata kama ni 100 tu, at least upate kitu tunaweza kula. Ongeze 150. Utuongeze 150. Hata panadol. Hata panadol. Mwambie nagonjeka malaria vile nilisika, sina hata 20 bob ya kula. But why alisikwa na malaria? Unasikia vile nakoa? Sahi akuli. Kitu hizi ingia hata kwa singo. Sahi hizi daktari alisema kitu hizi ingia hata kwa nini? Hizi hata meza maji. Hata kama tunaweza pata hiyo tulimlia dawa. Hizi meza kitu. Haya. Asante. Tunatoka.